Mheshimiwa Gekaria, mpigieni makofi one more time. Wa nguvu kabisa. Sasa Mo. Nilikuwa na Rais Uhuru Kenyatta, makamu wake, tukianzisha safari ya kuunda serikali 2013. Na hiyo safari ilikuwa ngumu sana, sababu walikuwa na kesi huko ICC, na ilitubidi tuunganishe watu wa Bonde la Ufa na watu wa Mlima Kenya na Wakenya wote kwa jumla. And I want the President of the Republic of Kenya to listen to me. Kwa sababu sisi si watoto, sisi ni viongozi. Tukaanzisha hiyo safari kwa maombi, na Mungu akakubali maombi yetu, mandugu zetu rais na makamu wa rais na wale wa Kenya wengine wakawachiliwa kutoka hiyo kotini. Katika ile barabara ya kuunganisha wa Kenya 2015, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto wakasema lazima tuunde chama cha kitaifa. Vyama na siasa ya nchi yetu. Tukaanzisha chama cha Jubilee. Na leo hiyo Jubilee, kwa hiyo muungano na kuunganisha wa Kenya, tukapata mara ya kwanza wabunge zaidi ya 170. Tukakuwa na wengi katika Senate. Tukakuwa na wengi katika County Assemblies. Na tukashika serikali. Yule Rais Uhuru Kenyatta ambaye alituambia tufuate barabara ya kuunganisha wa Kenya, ambaye tulianzisha hapa Nakuru, ndio leo ameshikana na ndugu yake na wanajaribu kuanzisha vyama vya ukabila, vyama vya eneo tofauti nchi yetu. Ndio mnasikia governor wenu Lee Kinyanjui yako na chama, ndio unasikia kila mtu ameapewa nafasi ya kuanzisha. My message to Mr. Uhuru Kenyatta is that hiyo barabara uiwache. That should not be your legacy, Mr. President. You started on a good footing of uniting the people of Kenya politically, socially, and economically. Hii barabara sasa unatupeleka, sisi hatuwezi kubali. Sisi ambaye tumefanya kazi na wewe, hatuwezi kubali. And we are telling you, you will not lead the country. We are telling you from Nakuru, where we started the unity and the peace caravan. We will not allow you and your brother Raila Odinga to take us to that route of division, ethnic balkanization, and ethnic hate. Na hiyo vyama mtaziwacha. Hiyo ni moja nimetaka nimwambie. Unajua mimi ni rafiki yake, rafiki ya makamu wa rais, na hata huyo mganga nilifanya naye kazi. I worked with him. Ya pili, mimi nataka pia sasa nimwambie, ya Uhuru nimemwambia. I want this message to go to Raila Odinga. Mr. Odinga, listen to me. And read the constitution. Read article 203, sub article 2. You don't need BBI to increase the amount of resources going to counties. You don't need, read that article. It says less than 15%. You can give counties 50%. And we are ready for you. Bring it to parliament.
go sit with your brother Uhuru Kenyatta tomorrow. Read Article 89. BBI was a fraud. The only thing that BBI was to Mr. Uhuru and Mr. Raila was to create an imperial presidency. Ilikuwa inataka umpatia rais upepari ya kunyanyasa wananchi. BBI haikuwa na maana nyingine. Patia hao. Na huyu, hata huyu mama wa county, unajua mtu ukimpatia nafasi na asonge. Huyu tulimfanya nominated MP wakati wa URP, si mnaona? Na tukapatia wengi. Kuna wengine wanawapatia nominated MP, lakini siasa yao inakushia hapo. We want those who get nominated must go to the next election, either become a woman rep or a member of parliament. That is the value you can bring to yourself and to the people. Asanteni sana, nyinyi mukae salama, na Jumatatu mukitaka tuingie katika hii vita silaha ni kura. Wale wanapenda deputy president, mapenzi yenu haitamfanya awe rais, lakini kura yenu itamfanya awe rais. Mbarikiwe na muwe katika mbele kulinda the hustler nation. Asante. Asante sana rafiki yetu mheshimiwa.